hapo baadaye. Nimesema sio dhambi kugombea au kufikiri au kutamani kuwa rais, isipokuwa unafata utaratibu. Siku ya pili ya kikao cha kamati ya maadili na usalama ya Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma, ambapo viongozi wawili kati ya watatu waliotazamiwa kuhojiwa wanajitokeza mbele ya kamati hiyo. Pamoja na taarifa nyingi za vyombo vya habari kuwa vigogo hawa wameitwa kwa kutuhumiwa kujihusisha kwa kuonyesha nia ya kugombea urais mwakani, lakini wote, kila mmoja kwa kauli yake, amekana kata kata. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu mimi ni kujenga umoja ndani ya chama. Mimi siwezi kuvuruga chama. Mimi nikivuruga chama ni sawasawa na kutoboa mtumbwi, alafu maji yaingie wakati tuko mle mle wote, alafu tutazama wote, si ndio? Sasa utoboe tena mtumbwi? Kwa hiyo mambo yaliyokuwa pale positive tumezungumza, tumeelewana na kamati kwa niaba ya chama juu ya mstakabali wa chama chetu, kwamba tufanye kazi kwa kuzingatia kanuni, na kwa namna hiyo na bila kuwa na makundi tutafika salama. Watu wengi wamekuwa wanazungumza hivyo, na sidhani kama unaweza kutumia kuitwa kama ikawa chachu ya wewe kutaka uongozi. Nadhani hapo mambo makubwa zaidi ambayo unaweza kuyatafakari ambayo yatakusaidia kuamua. Kuitwa tu ni jambo la kawaida, na huko nyuma sisi ni viongozi wa chama hiki, huko nyuma tumekuwa tunashiriki, tunaitwa, tunatoa ushauri. Kwa kuitwa kuwezi kukawa sababu ya wewe kujitafakari. Kiongozi ambaye bado hajajitokeza mbele ya kamati hiyo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe, ambapo chama kitazungumzia kile kilichojiri ndani ya ukumbi huo wa White House. Kutoka Dodoma, Idi Malim, TBC.